especially matters to do with security. Tukizungumza security, serikali imeperform poor, very very poorly. Tukiangalia sehemu za Baringo, Baragoi, whatever kinachoendelea, unapata president mwenyewe yuko na ile roho ya kwenda kusaidia watu wa Haiti, mpaka anatoa zaidi ya siji mapolisi 400 siji elfu ngapi waende wasaidie wananchi wa Haiti, wakati kwake kwenyewe kuna shida ya insecurity na hajashughulikia hiyo. Namba 2, nikizungumzia huu msana ambaye uliwa Roy Sambu na hiyo yote ya mambo ya Shakahola na whatever, mimi nasema kwamba anaweza conclude kwamba kuna a kind of ritual in a going round within the country, na huwa inaenenda na wakati wake. So naona ni wakati wa uongozi huu huenda pengine this kind of ritual, they are part of it, and that is why they cannot comment anything about it. They are much happy. Manake tulisikia juzi msichana nauliwa mpaka kichwa inapotea. That's a ritual. Si mambo ya rahisi. Tunamwona huyu kiongozi Shakahola Makenzi anaingia na police vehicle, anasema nyinyi kitawaramba na ile confidence yake. Unaona kwamba kana kwamba kuna someone behind ambaye anamshield. So far yuko ndani ya jela, hajashtakiwa, kisa kwamba mpaka serikali yenyewe imeshindwa kuleta ushahidi, a concrete evidence against this guy, mpaka koti yenyewe inatoa tisho kwamba mkishindwa kuleta evidence ambayo inakwambatana na huyu jamaa tutamwachilia. So there must be something going on ambapo hatujui. Mimi naona ni mambo na ritual. Yeah, number 1, uwezema ni nani aliua? Manake mpaka sasa hatujui kama ni Mnigeria ama nani. But wana link Mnigeria, you wana suspect. Wakimwangalia katika ile picha alipokuwa pale kwa supermarket na ule msichana. Hata in fact kulikuwa na siku ule Mnigeria alikuwa safari kwenda Mozambique, wakamintercept katika airport. Wakamshika kumgrill. But at the end of the day nikaona kwamba walikuja waka confirm kwamba this is not the suspect mwenyewe. Unaona, ndio maana bado nakwambia kwamba sasa hajapatikana. In some other matters nasema kwamba even the security apparatus yenyewe ina to fail. Manake kama an outsider anatoka out of the country na akuje, manake by the way hizi BNB zimekuja sasa, ndio biashara ambayo sasa ina boom. Hata sasa inanyang'anya mahoteli kazi. Mtu anakuja anakaa kwa hoteli nyumba kama nyumba 2 bedroom na anakaa kana kama amekaa hotelini. Na amekuja na msichana, watu wamekuja wasichana wetu pia, siku hizi ukimtongoza barabarani unaenda naye. Ujui mentality ya huyu jamaa. Ujui jamaa yuko na biashara gani na wewe. Apart from hiyo raha ambayo atakupata kwako, pengine anataka kukuua. Na ndio maana ziko nyingi. Unaona? So naona serikali haijaweka mikakati kabambe na mambo na kudeal na mambo na internal security vizuri. Na ndio maana unapata wasichana wetu wanapotea kwa mikononi mwa watu kama hao. So hii ni mambo ya kufikiria tu. Huyu jamaa kuja kupatikana na hii kitu kuja kupatikana katika ile mto, lazima kuna mtu ambaye alipeleka, haikwenda peke yake. Na kichwa haizi toka katika Airbnb ambayo ilikuwa Roy Sambu, na ipatikana katika mtu ambaye kule Ukambani bila kupelekwa na binadamu. Then unapata kuna kitu ambapo tunafichwa hapa. Airbnb iko na CCTV. Kwa nini wasifanye audit ya CCTV na wapate the real culprit of this game? Hapo unafichwa, umenyamaza, na huku unaambiwa kwamba kuna mtu ameua mtu. So tuna expect ulio wangapi ndio diposa wajamaa wachukue nafasi atoa kama hii. Unapata tutaumia sana. So jambo la kwanza mimi naona the government itself lazima iweke more input katika mambo na security ya wananchi wake, maana hiyo ndio kitu ambacho president mwenyewe hapa nayo. So lazima a confirm na kuifanya na kuimplement hiyo issue zaidi, maana tutakuwa tunaishi katika hali nyingine ambayo hatueleweki. Na mimi nasema ni ritual, these are ritual going around. Youth both genders, mwanamke na mwanamume. Msichana, kama unajua wazee una ambition na kijana ambaye anakutongoza, tafadhali wachana naye mapema. Manake kwa sababu kweli kijana utamlaumu baadaye. Hata mimi huwezi kula pesa zangu kwa pengine nimeamua kuchukua kaunti yangu na nikusomeshe. Nikibelieve kwamba kuna siku tutakuja tukae pamoja tusaidiane kimaisha. Then uje unigeuke baada kwa ushakula hata milioni yangu imeenda. Ambapo pengine ningeinvest kwa wengine na niendelee. Mwisho siku nitakuua. Yanatokea. Mtu anaiua huyu kwa kupenda. Niko sababu ile emotion kitu mmemfanyia ni madharau. So msana, kama unajua wazi kuna kijana anakutongoza, kama umpendi wachana naye, nenda mahali ambapo utapenda. Kijana tongoza msichana, akikubali mpenda roho yako yote, but usi invest mapenzi yako kwa pesa za mfuko wako, maanake hiyo ndio inaleta chanzo cha mauaji. Wewe utakuwa unaona kwamba ili nifurahishe lazima nitoe pesa zangu, utatoa mwisho wa siku. So
ukimtongoza msichana akikukubali, nadhani binadamu huwa amepewa ile psychology ya kumsoma mwenzako. Jua tu huyu anajiko na mimi ama huyu namkula tu na nitawachana. So kama kwa katika hiyo business kula uache. Lakini usi invest pesa zako kwa kapaku. Invest pesa kwa mtu ambaye already ushamoa uko naye. Inaweza kuwa ni msichana kweli mdogo amekubali umemoa. Wakati huo umemoa ndio unaweza kuwa na idea kwamba ah, kwa sababu pengine alikuwa anataka masomo, wacha nipeleke ni mueducate kama ni bibi yangu. Nani inawezekana? Atakienda ataniachia mtoto nitahesabu. Asante. Jambo la pili kusile mambo na ritual. I want to just give an experience ambayo mimi mwenyewe niliwaiona. Kuna ofisi nyingine hapa ukienda Likoni opposite Pali House. Hiyo ghorofa kubwa hiyo. Inaitwa nini? Hiyo ghorofa kubwa ya White. Iko opposite KK. Hiyo kubwa hiyo. Inaitwa Towers. Ndio Towers kule chini. Ndio kwa Cathedral. Ukitoka Cathedral, wewe unajua Cathedral. Masons building. Masons. Ndio free Masons. Biashara building, biashara hiyo. Inaitwa biashara building. On your right. Hii building kubwa ya White. Kuna siku nilikuwa nafanya kazi hapo ndani, ghorofa namba 6 juu, ofisi fulani hapo ndani. Nilipofika lunch hours, nilikuwa nimeshuka chini na kwenda lunch. Nilipofika katika the parking lot yao, tukasikia kuna harufu inaleta kwa ile parking. Kulikuwa na harufu moja mbaya sana. Then ilibidi wale ma security officers ambao wako pale waamue kwamba wanataka ku identify gari ambayo inatoa harufu. Hiyo gari kwa kweli ilikuwa ilipatikana. Na wakaamuru kutafuta mwenye hiyo gari within the building. Mwenye alikuwa na hiyo gari akajitokeza akakuja. Alazimishwa afungue hiyo gari. Alifungua gari tuliona viungo vya binadamu. Mikono, ulimi wote mambo kama tuliona pale amerapiwa na nini. Sasa alipokuwa nakuwa interrogated zaidi na wale jamaa, aliadmit kwamba yale vitu hata yeye mwenyewe hakujua amebeba viungo. Anasema kwamba yeye pasi wake fulani anatoka sehemu ya Changamwe. Alipata zile viungo aenda katupe bari. Hata ni vile tu kulikuwa na rafiki yake pale ofisini ndio alikuwa mpitia kuja kumsalimia, akipoteza wakati ikifika saa 12 hivi aende atupe. Sasa bahati mbaya bahati nzuri pia ni kama Mwenyezi Mungu akawa anataka yule msichana mambo yake yajulika. Sasa mambo kama yanaendelea. Asante.